Ai, oya. Na wamehonga hapa kwa ni unia. Niko na mwuse ukona sauna next. Iyo ni nini? Sauna next, sauna, sauna next. Tuseme kitu inaero, nanunua nini? Ile kitu ya nini? Kweka hivi. Ukifikia jani unapawa kumunuta. Oh, nipatie basi kremi ya dhao. Mati? Vezeti ya dhao. Tekea di. Hapa, tuzaa ni kia di. Oh, sawa sawa. Ukona chenji ya mia? Chenji ya mia wani kuna kitu umenunua? Nikona taa nikipatie kumiko hapa. Mpeto hindi nikipe dhaati. Sasa hapa mnaeka zimu screen. Eh. Oh, ah. Sipe niambia hivyo. Ae, kwa ni na... Na viatu za Reebok, munauza? Te viatu? Eh, viatu za Reebok. Eh, ziko. Na mawe ya simu? Uwe unataka nini? Nikuwa nataka hizo vitu zote nasema. Uko na kanyagi, mneza pankuwa na kanyagi. Uwe asuitisha kitu moja moja ina tunajue hiko. Sawa basi, uwe nikawa hata utaki kuuza. Leta nikuwekea simu screen. Kwa nipea, unanipea? Leta nikuwekea simu screen. Nifuri!